Nataka nimweleze chairman wetu Gideon Moi kwamba akuje ndani ya serikali ili kazi iende sambamba. Wakati huu tuna imani kubwa kwamba hata wale waliweza kushindwa wanaweza kujiunga na serikali ili Kenya isonge mbele, kwa sababu hata tunaona ya kwamba hatukuna maneno mengi watu wameongea. Mnaona Kenya ni tulivu, iko na amani, na kwa hivyo tuna hakika ya kwamba hao wenzetu, hata sisi tulikuwa kwa ile azimio, lakini saa hii ajenda ya serikali lazima tuunge mkono, na kwa hivyo tunawaomba waje tuungane pamoja ili Kenya isonge mbele. Hakuna haja ya kukaa kando ya serikali, tuingie ndani tuchape kasi pamoja. Wananchi ndio watafaidika, Kenya yetu ndio itasonga mbele. Sisi tulichaguliwa kwa chama cha KANU, na kiongozi wetu wa chama cha KANU, chairman wetu ni Gideon Moi. Na wakati huu, hiyo ilikuwa ni juzi wakati wa uchaguzi. Mwenyewe Gideon Moi, watu wa Baringo wakamweleza, sisi tunakupumzisha. Na akaweza kupumzisha kwa ile uchaguzi ya juzi. Kwa hivyo mimi niko tu na ujumbe moja kwa chairman wangu, kwamba serikali, wewe unajua serikali ikishaenda mkondo huu hakuna kurudi pande hii. Wewe usikae msituni, ingia mali serikali iko. Sisi tunataka tukuone ndani ya hii serikali, uungane na ndugu yako Ruto. Ruto hawezi kataa Gideon. Wamelelewa pamoja. Wamekuwa kwa chama cha KANU pamoja. Kwa hivyo hawezi kumkataa, wataweza kwenda pamoja. Na baadaye hii serikali ndani anajua, baada ya mwaka 10 ambao sijazo, labda hata Gideon mwenyewe ndio atakuwa fronte na Ruto kwa urais. Kwa hivyo mimi sina shida. Nataka tu nimwambie kwamba hii serikali vile imeenda, sisi chama wetu tumeenda hivyo, na hata wewe tuingie pamoja, tuende kwa pamoja kwa hii serikali ambayo imeweza kuchukuliwa na William Samoei Ruto. Mumeweza kuwa na ujumbe wote.